Nitaenda mkutanoni kwa niaba ya maneja. Nitaenda mkutanoni kwa niaba ya maneja. I will go to the meeting on behalf of the manager. Nenda bila ya. Bila ya. Without. Tuliondoka bila ya kaka yangu. Tuliondoka bila ya kaka yangu. We left without my brother. Nilikunywa chai bila ya maziwa. Nilikunywa chai bila ya maziwa. I drank tea without milk. Baada ya. Baada ya. After. Tulienda mkahawani baada ya darasa. Tulienda mkahawani baada ya darasa. We went to the restaurant after class. Nililala baada ya chakula cha jioni. Nililala baada ya chakula cha jioni. I slept after dinner. Kabla ya. Kabla ya. Before. Nilizungumza na mwalimu kabla ya darasa. Nilizungumza na mwalimu kabla ya darasa. I talked to the teacher before class. Nilifika darasani kabla ya Kamau. Nilifika darasani kabla ya Kamau. I arrived to class before Kamau. Kwa ajili ya. Kwa ajili ya. Because of or in order to. Nimefika hapa kwa ajili ya kumwona baba. Nimefika hapa kwa ajili ya kumwona baba. I have arrived here in order to see father. Ninasoma kwa ajili ya mtihani. Ninasoma kwa ajili ya mtihani. I'm studying because of the exams.